tamo na patana kaja saleo futo ndengambo fulani utenda kupita kote kote kule kuna kule kule kuna badirija kajo kule sema mbele njina yako nani njina ngumi yako itu ni shinyo no shinyo haina njina njina ya njina ya familia shima njina ya familia njina ya bazazi ya kizazi sambai nyangwila shinyo sambai nyangwila shinyo alias sasa njina yako ya yenu ya makaji yenu Dina kwende dolar. $4 ni mwingine ule ankalamu. Ah, wewe ni dolar. $4 ni mwingine. Me leo ni kwa wapi kule mnaenda kuiba? Nani? Kukisima. Kukisima? Mlikuwa bangapi? Tulikuwa bangapi? Okay, bangapi basi bamingi bangapi? Kwa ape prata 22-23. 22-23. Eh, bale bote una bayo. Bote mina bayo. Unaweza mtaye majina yabo, hata utayo hata ba 5. Richesse. Richesse, oui. Nani, Gege. Dede, oui. Sera. Sera, oui. Alpha. Alpha. Muzokole. Muzokole. Mounye, Jean. Jean. Ok. Mouvile vinti bote mouna bebaka. Mouna opele gabi wapi. Mouna bebushaka wapi. Chef, poule barco bambi. Nna si ma verite. Oui. Poule barco bambi. Jogoli tunajua kaka na bana kwa kubeba kule. Ni banani bana kuya kubeba banani. Kuko bantu wale bana kuya kubeba. Sasa mimi na bayu ameanishi yule kule bani talaka. Me una bayu ni banani au yeye mwenye kule bala bana kwa kubeba kabili bintu bana. Mimi na hapa njina moyo ya buli. Ni nani? Chizo. Anaikala mafunikani. Mi chef ninasema verite. Mishi yule jo kule anikalaka. We. Sasa mnapatanaka wapi? Kule shibodeshi tunapatana. Hava muende mkaibi. Muri premier. Ni muri premier numero combien? Muri premier paka ya machipisha. Muri premier machipisha. Ndio pale mnapatanaka. Sasa mnapatanaka saka ni. Niambie zerite tena. Unasema kama mnafika tamu nitawabamu. We. Kama mnafika tu mula. Kama juu kama mtu mule muri premier kama tunaona basoda. Lakini miriaga muride. Muride. Oui. As a chef, pas du à Kobabam. Il faut basoda de Nibantola, Kunsoko, Bekulu, Kunsoko, le chim. Oui. Benino, Kumbele, Benino, Bashortega, Mouribe. Léo Mouribe Banin. Ma place. Ma place Mangapi. Chitru Beba Membiri, le Mavana. You have Ingine? Bali Benin, Barina, Ingine. Benin, Barina, Mouribe Manu Mangapi. Mimi ishito bema plasma kwa nyumba mbili tuna. Ili ando ya plasma unabeba nini nyingine? Hapa kulete makuta je kwa bema. Hapa kulete makuta ndio mbele pa plasma. Sasa kama ni mpachana makuta mnafanya nani nini? Mateso kisho. Unashofanya mashiku ngapi muikaji? Muikaji. Misho kawa me. Mishi ya bwingi wa mashiku. Awe bwingi wa mashiku. Uwe na miaka ngapi? Na 18. Bazazi yako beko wapi? Bazazi yangu beko. Beko wapi? Bangao Kasai. Bangao Kasai. Bote na mama na baba. Sasa ulifika hapa je? Umu miru kwa wako mkambu wangu. Kambu yako haiku wako? Haiku wako. Ulifika hapa unukua na miaka ngapi? Umu Lubumbashi. Mirifika kwa umu Lubumbashi mina. Never. Never. Donc hivi yote unakomelea yamo. Mejana shimulipika masashi. Chef. Pardon mishimikati. Oui. Mina sema verite. Mine banka bushiku me. Kintu ya leta mishikala gena chef yamo. Kintu ya leta kintu kani? Masashi. Masashi. Me urikangala kapa na nini? Tumebaka na sangle. Munazaka na nini? Sangle. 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 Munaibaka na yona munagani sangle. Sangle. Ave, hivili maeri nishaka. Zawe ba sangu ba. Ebi. Sasa hapa baba anaisha kufunga. Ndio tunasema nini? Wicho bakubwa mmoja bakubwa. Ndio sasa. Mimi shona shakuwa binti ya mingi. Sasa vile binti yote kama naleta na sema urudishe binti ya mingi. Ya wenyewe utaweza kuirudisha. Sitaweza. Tukienda na wewe hapa sasa tutaonesha kwa ule anabeba kabile binti mnabeba. Mnauza. Bila mnaiba. Unaweza kuiua kwenye. Mishe zuku mefuchika na miambia mini verite. Ule anakoya wako bibeba. Jo mishi yu yake kwa aji. Me ye unamuyo. Ye mina muyo. Muna patana na yopi sayote. Muna patana na yopi. Kama tuko na avyo jo
Muna muita, mbejeba na muita. Anakuwa na beba. Asante.